Kwa majina anaitwa Rashid Katonga, ni afisa mfawidhi wa TASAC mkoa wa Mwanza. Shirika la Wakala wa Meli Tanzania limeamua kufikisha elimu kwa vitendo kwa wadau wa usafiri na usafirishaji majini. Hususan elimu ya nadharia imetolewa muda mrefu. Sasa tumeamua kuonyesha kwa vitendo na kuwapa imani kwamba unapovaa life jacket ni kweli unaelewa. Tumeshiriki na vijana na wafanyakazi wengi wa vyombo vya majini, wameingia kwenye maji, wote tumeingia kwa pamoja, tumevaa life jacket na wote tumejihakikishia kwamba ni kweli unapovaa life jacket unaelewa. Kwa sababu lengo kubwa la life jacket ni kukusaidia wewe kuweza kuelewa wakati unasubiria msaada kutoka katika watu mbalimbali. Ni kweli kwamba sheria zipo na wanasema sheria zifanye kazi, unakuta zinakiukwa. Hawa watu kabla kuwapa leseni, tunawapa masharti ya leseni ile pale, kwamba kama hichi chombo ni cha kubeba abiria, anahakikisha kwamba amebeba abiria na amekidhi viwango vya usalama katika chombo kile pale na abiria. Na kama ni chombo cha kubeba mizigo, kimeainisha kabisa atabeba mizigo na wafanyakazi wake tu, hataruhusiwa kubeba abiria. Lakini katika jamii kuna kuwepo watu ambao wana tabia ya kuvunja sheria. Sasa hao tunaenda nao kwa hatua kwa hatua, kwa kuwapa elimu na kuchukua hatua stahiki, ikiwemo kuwapa adhabu na kusimamisha vyombo ambavyo vinakiuka sheria. Kwa sasa hivi tuna mkakati wa kuweza kushirikiana kwa ukaribu na taasisi hizi ambazo ni taasisi za umma ambazo tunafanya nazo kazi kwa karibu zaidi. Tuna kikosi cha polisi, tuna watendaji wa miaro, tuna ma BMU wote hawa. Kwa hiyo tupo katika hatua za kuweza kuingia makubaliano ya kuwa karibu na kuweza kusaidia kusimamia hivi vinyaro na bandari ambazo sisi tunakuwa wakati mwingine tunakuwa hatupo, wao waweze kufanya hizo shughuli za kuangalia usalama huko. Ni kweli kuna abiria ambao ni wabishi, lakini kwa sasa hivi tunachowapa elimu wanaosimamia hizi boti, ni bora yule abiria kwanza umwache, amzuie asipande kwenye chombo chake, kwa sababu amekataa kufanya nini, kucomplice, kufuata taratibu za usalama, wakati sheria au kanuni itakapokuwa tayari kwa ajili ya kuwabana hawa abiria ambao wanakataa kuvaa life jacket. Kwa sababu sasa hivi ukiangalia boti nyingi zina life jacket na ni nzima, hata kwenye boti uliokuwa nao ukiangalia hapo life jacket zipo, lakini kama walivyosema wenzangu, baadhi ya abiria wanakuwa wabishi, wanavaa pale tunapokuwa tunawasimamia, lakini wanapofika katikati wanabishia kwamba zinaleta joto, zinaleta nini, na wanakuwa wengine wanasema kwamba wao ni wazoefu wa kuogelea. Lakini kwa wachache ambao sisi tunawakamata, baadhi yao huwa tunawashusha na tunawaambia ni bora sisafiri wa kuvaa life jacket, wabaki mwaroni, wakati sheria zingine zina kanuni zinaandaliwa ili kuhakikishia hawa abiria ambao ni wakaidi, abiria ambao ni wakorofi, wanachukuliwa hatua za kisheria. Abiria wote na wadau wa usafiri na usafirishaji ambao wana nia njema ya kudumisha usalama wa vyombo vya majini nao wenyewe, wanapopatwa na changamoto zozote za kiusafiri, tunazo namba za bure za kupiga, ambazo hizi ukipiga utapatiwa msaada muda wote na majibu yako utaletewa. Namba hizo ni 0800 110 101, 0800 110 101. Ukipiga hizi namba au nyingine ni 0800 110 107, unapopiga hizi namba, hata kama simu yako haina credit, haina salio, utapokewa moja kwa moja katika chumba kinachopokelewa, na chumba chetu kile, kituo chetu Akilali, masaa 24 kinafanya kazi. Kwa hiyo ukiwa umepata ajali ukipiga namba hiyo, utakuwa umeshafungua milango ya kwanza wewe kuokolewa, kuratibu ziweze kuokota kwa umefanyika. Yeah, mimi naitwa Detective Kopa Bazani, natoka polisi marini Mwanza, kitengo cha upelelezi. Tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu namna gani ya watu kuvaa maboya, namna gani life jacket inaweza kumuokoa mtu anapokuwa majini aidha amepata ajali. Kwa hiyo tupo na baadhi ya vijana na maafisa wa TASAC ili kuonyesha matumizi sahihi ya life jacket. Kwa mnaona hapa wameingia kwenye maji, wamejihakikishia wenyewe kama life jacket inaokoa, si ndio? Kwa hiyo nataka niwaambie tena, tunaposema kila siku watu wavae life jacket, tuna maana kwamba life jacket inaokoa. Kwa hiyo nyinyi mkoe mfano na mkawe mabalozi kwa abiria wengine ambao wanatumia vyombo vya majini kusamini na kuzingatia maelekezo ya maafisa wa TASAC pamoja na polisi katika kuvaa life jacket, kwa kuwa life jacket hizi mnaziona, nimejihakikishia kwamba zinaokoa na unaweza kukaa muda mrefu kwenye maji bila kupata madhara yoyote. Kwa hiyo nawaomba sana, tunapokwenda kule
na kwenye vyombo vyao na usafiri katika shughuli zao za kawaida, wakawa mabalozi wa kuelimisha wengine namna gani ya kutumia vifaa, na muambie ukweli kwamba vifaa hivi vinaokoa. Kwa maana life jacket ni muhimu kuivaa unapokuwa majini. Changamoto kubwa abiria wenyewe kutozingatia usalama wa majini, kwa maana mchombo kinaweza kuwa na life jacket, lakini abiria akimwambia vile life jacket anaona kama una yani, au anaweza akavalia mwaloni pale, akienda pale juu anasema ina joto anaivua, sawa. Lakini la pili, vyombo vyenyewe pia tumekuwa tunasisitiza mara kwa mara wanunue boya. Utakuta chombo kama hiki ni chombo cha abiria, lakini hakina life jacket. Kwa hiyo mimi mtu wangu, kwa abiria kwanza wazingatie, kabla hajaingia kwenye chombo apewe, aombe yeye mwenyewe life jacket, kama naomba life jacket nivae, anamuomba mhudumu wa chombo. Lakini cha pili, wale vyombo vya majini, hakikisheni mnatimiza masharti. Chombo kinaposajili wanapewa masharti kwamba ununue life jacket. Kwa hiyo sasa wewe lazima uzingatie ununue life jacket na uwe nayo, na vile vile life jacket uwe nazo, na uhakikishe kabla hujaondoka abiria wote wana life jacket. Kwa majina naitwa Emmanuel Gwameli Msiaki. Jamani, ninachoshukuru hizi boya kwa kweli hazizami. Mimi mwenyewe nimezama nazo nikajaribu kwenda chini, lakini kweli boya hazizami. Kwa hiyo ninachoshauri abiria wao wanavaa boya kama hizi, ziko vizuri kweli, mpaka mimi mwenyewe nimezipenda. Wake uwezi ukazama, ujaribu kwenda chini, boya inakurudisha juu. Hongera sana serikali, na pia serikali iendelee kuletea boya zenye ubora. Kwa majina naitwa Innocent Domsiani. Kusema ukweli, hizi boya na mimi nimependa, make mimi nafanya kazi Karebezo hapo kwenye meli. Mimi niko tayari kuwashauri abiria kuvaa hizi boya, make ni muhimu sana. Kama ni kuingia kwenye maji, ni kweli kwenye maji tumeingia, ila kuzama hamna. Mimi nashukuru sana kwa test ambayo mmefanya, ni nzuri sana kuhakikisha kwamba hizi ngoma zami kabisa. Kwa mimi niko tayari kuwashauri abiria ambao tunaenda nao kwenye Karebezo, yake sisi tunafanya kazi Karebezo, mimi niko tayari kuwa nawashawisha abiria kuvaa jacket kama hizi. Mimi nashukuru sana. Kwa majina naitwa Joseph Paulo. Nimegundua unapopata tatizo hata ukiwa ziwani, kama sisi tunaosafiri kwenda visiwani huko, ukiwa umevaa life jacket unaweza ukapata tatizo na ukajitupa ndani ya maji, usizame. Sababu unaweza kuwa unasafiri afu mjavaa life jacket, unapokuja tatizo ndo wengine kama wanayo wale, kama wale makapteni wanaokaa kule juu ndo unakuta wana life jacket mle, na maana wale unaweza kukuta yeye kachukua life jacket kavaa afu abiria hawana. Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.